Baba, ni nini? Situendi? Niache. Kuliendaje? Wamenichukua. Nimekwisha. Baba. Duka imefungwa. Babako alikuwa na nyawawa. Lakini baba alisema stories za nyawawa ni uongo. Ati nini? Tafuta shadow. The darkest shadow. Nishaimuona. Mungu moja. Nisho pale ndampata. Usinikaribie. Ukinikaribia utajuta. Nataka baba arudi. Kuna kazi saba ambazo lazima utimize kabla kesho asubuhi. Sadie. Wachana mimi. Nimechoka na upuzi wako. Na ndio hivyo. Mimi ndio nimechoka zaidi. Hakuna kuepa. Nimeona kisa na baba yako. Wotu, wotu. Hofu yake. Nimeona yale yote yaliyokushinda. Lakini sasa wewe ndio utakabiliana naye. Unafanya nini? Najaribu kuelewa.